RK, hivi ni kwa nini unafanya yote haya? Nakumbuka mbali sana. Unakumbuka nini? Mioyo yetu ilipokubaliana na kila mmoja kumpa nafasi mwenzake. Kipindi ambacho kila mmoja alikubali kuweka moyo wake lehani. Lakini mimi nikawa mwongo. Nikakutapeli penzi lako kwa tamaa zangu. Sikujua kama nalivunja daraja ambalo ama kwa hakika lingeweza kunivusha kwenye safari ya mapenzi. Una nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu. Lakini nisingependa tena mtu mwingine akuumize kwenye mapenzi. Natamani Natosha. Nimeshakuelewa. Njoo nifundishe kuogelea basi, nisijui. Njoo. Sogea nikufundishe. Siwezi kutembea kwenye lami yenye jua kali. Naomba niokoe kwenye dimbwi la upofu. Najua nilikosea. Na sasa nahitaji RK. Sikukuacha bali ulikuwa moyoni mwangu. Wewe ndio ndoto pekee maishani mwangu.